Ubarikiwe sana. Naomba tukae kutana. Jina la Bwana libarikiwe. Habari za jioni. Leo ni siku ambayo tunamalizia hapa nje, lakini tunahamia ndani. Na tunamshukuru sana Mungu kutupa uzima. Katika ibada ya leo tumeona Roho Mtakatifu alivyoshuka kuwahudumia watu wake. Watu wamejazwa, wale waliojazwa kwa mara ya kwanza wamenena kwa lugha, na wengine wanaendelea huko ndani, moto unaendelea kuwaka. Na ninaamini jioni ya leo hata mahali hapa tunataka Roho Mtakatifu ashuke, maana ndio kazi tuliopewa. Tukihubiri tuwaombee watu wajazwe na Roho Mtakatifu. Haleluya! Kwa hiyo usiondoke. Unajua, nataka nikuambie kitu kimoja. Katika uzoefu wangu kwa miaka hii nimejifunza kwa sehemu. Wakati mwingine tunakemea, lakini Roho Mtakatifu mwaka mmoja akaniambia, George, mbona unasumbuka? Hao watu waombee Roho Mtakatifu, hizo pepo zitaondoka zenyewe. Yaani ni kazi rahisi tu. Unaweza ukakemea masaa matatu, lakini ukimfungua mtu, ukimwelekeza na kumfundisha umuhimu wa Roho Mtakatifu, akijazwa pepo zenyewe zinakimbia, wewe unawekwa huru. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni mponyaji. Akiingia ndani ya mtu, mambo yote yanakuwa safi. Jina la Bwana libarikiwe. Nipende kutoa shukrani kwa mzee wetu, mchungaji wetu, Mzee Macha, kwa ajili ya kunikaribisha. Na pia mchungaji wangu huyu alikuwa ananiulizia kule Lindi miaka ile 70. Nakumbuka kuna mzee huyo Minani, sasa amemaliza safari, ameenda mbinguni. Ndio muasisi wa makanisa ya Kipentekoste kule kusini. Yule mzee anafahamika sana, alijitoa sadaka. Makanisa ya Kipentekoste ndio muasisi. Alifungua Lindi, baadaye Mtwara, maeneo yote namfahamu yule mzee. Kwa hiyo nashukuru pia katibu na mtunza hazina kwa ajili ya kuja kwenye mkutano. Lakini hebu mpishike jirani yako, mwambie hongera kwa kuja kwenye mkutano huu wa baraka. Hongera kwa kuja kwenye mkutano. Mwambie hongera kwa kuja kwenye mkutano huu wa baraka. Hongera kwa kuja kwenye mkutano. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa leo, kwa sababu nataka tuwe na maombi ya kuombeana neema ya Mungu, ili hata Yesu anapokuja atunyakue. Ujumbe unasema Yesu anakuja kunyakua watu wake, na wewe ni mmoja hapo. Amen. Mwambie jirani yako, usikubali kubaki. Mwambie hiyo, usikubali kubaki. Zungumza kwa kumaanisha, sema usikubali kubaki. Hizi huku ndugu yangu ziongeze hizi. Mfundi mitambo. Hizi huku naona wala hazinipi hizi huku. Upande huku zigongane kidogo, upande huku. Asante. 5 upande huku. Mstari wa kwanza hadi wa 13. Mathayo 25. Yesu anakuja kutunyakua, kutuepusha na dhiki kuu. Yaani muda wowote gari linawaka, ndege inapaa. Mathayo 25. Oh, haleluya. Mstari wa kwanza hadi 13. Ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotoa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana arusi. 5 wao walikuwa wapumbavu na 5 wao wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walizitoa taa zao, wasitwae na mafuta pamoja, hapo imekaa vizuri, pamoja nao, bali wale wenye busara walitoa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia, wale wakasinzia, wakalala usingizi. Lakini usiku wa 8 pakawa na kelele, haya bwana harusi, tokeni mwende kumlaki. Mara wakaondoka wanawali wale wote, wakazitengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika. Lakini wale wenye busara wakawajibu wakisema, sivyo, hayatatutosha sisi na nyinyi. Afadhali shikani njia mwende kwa wauzao mkajinunulie. Na hao walipokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja, na waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusi. Mlango ukafungwa. Halafu wakaja wale wanawali wengine wakasema, Bwana, Bwana, tufungulie.
Akajibu akasema, siwajui ninyi, basi kesheni, maana hamjui siku wala saa. Naomba mchungaji wangu Minani uje uombe. Ninamkumbuka Minani Kikoti zamani, ni ukariri. Mungu wetu ambaye ni baba yetu, ni mapenzi yako watu tukugeukie wewe. Asante kwa neno lako ambalo tumelisikia, na juu ya mfano huu wa watu wenye busara na wale wapumbavu. Mungu, tunakushukuru, namweka mtumishi wako mikononi mwako, utajaza neno lako ndani yake anapoenda kutumika saa hii. Weka ufunuo ambao tayari umeshaweka kwa ajili yetu, namweka katika mikono yako, katika Kristo Bwana wetu. Amen. Amen. Barikiwe sana. Naomba hii sasa itoke hii hapa nizungumze. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mwambie jirani yako, sikubali kubaki. Nimesoma maandiko haya jioni ya leo. Ni maneno ambayo Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi wake, na hii ilikuwa ni mwishoni kabla hajaenda kusulubiwa. Anatoa mfano huu hapo, imekaa vizuri. Mfano wa wanawali 10 waliotoa taa zao. Huu mfano unahusu waliotubu dhambi na kuokoka. Wako wanaabudu, wanasali, lakini kuna 5 hawajali, hawana muda na Mungu. Na kama tunavyoona sasa hivi, watu wako bize, hawajali maisha yao ya kiroho, hawajali. Watu hawajali, kwenye ibada hawaendi, kwenye mikesha hawaendi, kwenye mambo ya Mungu hawaendi, kwenye kazi ya Mungu hawaendi, hawajali tu mambo ya kiroho. Na kibaya zaidi, hawakubali kujazwa na Roho Mtakatifu. Na hili ni janga la dunia. Na Paulo katika nyaraka zake za kichungaji anamuhusia Timotheo dalili ya siku za mwisho. Anamwambia, mwanangu Timotheo, Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 1 hadi wa 5. Anamwambia, mwanangu, ufahamu neno hili ya kwamba nyakati za mwisho zitakuwa nyakati za hatari. Akaorodhesha tabia za watu. Anasema nyakati za hatari, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda pesa, wakaidi, wasiopenda suluhu, wakali, jeuri, wauaji, wazinzi, wachawi. Alafu mstari wa 5, Timotheo wa pili sura ya 3, anasema wenye mfano wa utauwa, lakini wakikana nguvu zake, hao nao jiepushe nao. Anamtangazia kwamba watu nyakati za mwisho watakuwa na tabia hizo. Lakini pale mstari wa 5, wenye mfano wa wokovu, lakini wanakataa nguvu za Roho Mtakatifu, hao nao jiepushe nao. Nisikilize ndugu yangu, mimi ninakumbuka miaka hiyo nyuma, yaani baada ya kuzinduka kwenye umauti, kwenye kifo. Nishawaambia, kama ukitaka kusikiliza ushuhuda wangu, nenda NYTV, andika, utakuta kule shuhuda zangu. Au ukiandika kwenye akaunti yangu Bishop George Musa Preacher, utakuta ushuhuda. Sina muda wa kuelezea, nimeelezea mimi nilipoteza uhai, sina muda wa kuelezea sababu ya muda wangu. Sasa nilivyotoka kwa wafu, nilivyofufuliwa na Yesu, nimeizinduka hivi, nilichokishangaa, kitu cha kwanza, cha pili alichokifanya, cha kwanza alichokifanya Yesu baada ya kunitokea, alihakikisha ananijaza Roho, kwa sababu nilisikia sauti inaniambia, George, mimi ni Yesu wa Nazareti, niliyekufa na kufufuka, niliyekutokea. Nitakuletea msaidizi, nitakuletea Roho Mtakatifu atakaye kusaidia mambo yote, umsikilize yeye. Nitakuletea Roho. Naisikia sauti
Nikasema sawa Yesu. Sasa nikawa nasikia upepo kutoka mbali unavuma kama mvua kama upepo, ukaijaza ile nyumba. Ghafla nikaona kama kitu kinanigusa kichwani, kinaanza kuingia, yani kama upepo fulani wa baridi ukaingia, ukanigusa. Ile nguvu ilikuwa ni nguvu ya Roho, ikashuka. Ilipokuwa inashuka ikaanza kutetemeka, alafu na ulimi umekamatwa, nikaanza kusema kwa lugha nyingine. Wakati niko kitandani natetemeka, ile nguvu sasa nazimisha, kwa sababu ulimi umekamatwa. Nasema lugha nyingine, nashangaa. Lakini cha ajabu, moyoni nasikia furaha ambayo sijawahi kuiona tangu nizaliwe. Maana Roho Mtakatifu akishuka, nafsi ya tatu ya Mungu ikishuka, unasikia furaha, kwa sababu Mungu anakamilisha ule uungu wake, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Sijui mnanielewa? Mtikisa jirani yako mwambie unamwelewa mhubiri? Yaani Yesu akikuokoa hakuachi peke yako. Na ndio maana nataka nikwambie jioni ya leo, kama utaokoka hautabaki peke yako. Atamleta Roho Mtakatifu, atakaa na wewe milele. Hata wakati wa kurudi kwake, yeye ndio atakunyakua. Sasa anakupeleka kule. Hata kama ukifa, yeye anakuja na malaika wanakuchukua, wanakupeleka paradiso. Ndio kazi yake Roho Mtakatifu. Sasa nilivyosikia nisema sawa. Ilivyokuja ile nguvu, nikaanza imenigusa hivi. Sasa ni kitu kigeni, nashangaa. Lakini sasa nilishapewa taarifa. Nikaanza kutetemeka. Kile nikijikontrol siwezi. Maana nguvu ya Mungu ikishuka, unaweza ukatikiswa, ukarushwa. Wengine wanafikiria ni mapepo. Sio mapepo ndugu. Mungu akishuka, mwili unakuwa mwepesi huu, kwa sababu anaingia kwenye nyumba yake mwenyewe. Anatakasa nyumba yake mwenyewe. Anasafisha nyumba yake mwenyewe. Ndio kazi yake. Jioni ya leo nataka umpokee. Umpokee Yesu, alafu ujazwe na Roho Mtakatifu. Rakasekerebo. Nataka nikuambie, ukijazwa Roho hakuna mchawi, na ukijazwa Roho hakuna mchawi wala pepo atakaye kugusa. Maana utaona kila kitu, utatambua kila kitu. Na ndio maana tunahubiri, acha Ukristo wa jina. Tunataka Roho ashuka ndani yako uweze kushinda dhambi. Karabosekerebo. Hatutaki Ukristo wa kifafa, wa kudondoka unaamka, unaanguka unasimama, unadondoka kwa sababu huna nguvu. Sasa jioni ya leo utajazwa na Roho Mtakatifu. Yesu atamleta Roho Mtakatifu ndani yako. Fungua moyo wako uwe tayari. Yeye akiingia hakuna mchawi atakaye kuloga. Nilikwambia uko nyuma, mimi nilipigwa na wachawi zaidi ya miaka 4. Sasa nikueleze kidogo. Nilipojazwa Roho usiku, siwalizoea kunipiga. Unajua ukiokoka, yani ukiokoka hata sasa hivi, wewe ni mtu wa tofauti. Mungu anaingia ndani yako. Mungu anaingia ndani yako. Kwa hiyo hata mapepo matao watakukimbia. Hata kugusa mchawi, hata kugusa pepo, kwa sababu una Mungu ndani yako. Sasa walijua George ni yule wa kumpiga makofi siku zote. Kumbe wajui George amebadilika. Yaani hata ukikubali leo kuokoka, Mungu kule mbinguni anatuma malaika. Nisikilize, Roho Mtakatifu anakuwa juu yako, ataingia. Hakuna mchawi wala pepo wala maluelue wala mkuweweseka, kwa sababu una Mungu ndani yako. Na hiki kitu nataka niwaambie, manabii wa uongo hawahubiri kwa habari ya Roho Mtakatifu wala kuombea. Wanajua kwamba watu wakimbiwa na watu, maana watu watajisimamia wenyewe. Hawa manabii wa uongo hawafundishi Roho Mtakatifu wala hawaombei Roho Mtakatifu. Wanataka wao watumwa watu. Kila siku mtu wa matatizo, wewe matatizo kila siku pepo itoke, kila siku pepo. Acheni hiyo. Lazima ulijue neno. Unanielewa? Hawafundishi. Wanajua watakosa watu wa kuwachukulia hela zao. Sasa kilichotokea, nilipojazwa Roho nikatulia. Baada saa moja niliomba saa nzima.
Yaani Roho Mtakatifu akishuka, ukimpokea Yesu, analeta lugha, anashuka, anakamata ulimi. Hiyo lugha ni ya Mungu. Shetani hasikii, mapepo hayasikii, majini hayasikii. Ndio maana shetani anazuia watu wasijazwe Roho Mtakatifu na kunena kwa lugha. Nilipojazwa kasema nimeomba shanzi. Sasa wengine walikuwa hapo hawajaokoka. Wengine wakasema jamaa huyu ana majini, ana mashetani. Wengine wakasema hapana, haya ni mambo ya kilokole. Yaani ukijazwa Roho usipoelewa utaambiwa na mashetani. Na ndio maana wengi wanakataa kujazwa Roho kwa sababu wamefundishwa mafundisho kwamba kunena kwa lugha ni mashetani. Nisikilize Mtanzania, Roho akishuka analeta lugha ya mbinguni. Soma Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa kwanza hadi 18 pale, faida za kuomba kwa lugha. Koraba sekerebo. Na Warumi 8 mstari wa 26 hadi 27 pale, Paulo anaelezea faida, umuhimu wa kuomba katika Roho. Hatumshindi shetani kwa akili. Unaweza ukalijua neno, ukalikariri neno, bila Roho Mtakatifu utateseka mno. Unaweza ukaijua Biblia umeimeza, ukakariri neno, bila Roho utateseka. Dhambi itakukanyaga, dhambi itakuendesha. Lakini nataka nikwambie, kiboko ya shetani ni mtu akiokoka alafu akijaa Roho. Kumbuka manabii wa Agano la Kale, kumbuka wanadhiri wa Mungu. Samsoni alikuwa amejaa nguvu za Roho tangu tumboni mwa mamaye. Sikiliza habari hizo. Leo unaweza kuwa Samsoni wa leo. Nisikilize, ukimkubali Yesu ataleta Roho wake, utakuwa kama Samsoni, utafanya mambo makubwa. Ukikumbuka Samsoni alijazwa Roho Mtakatifu tangu tumboni mwa mamaye, akawa anaua simba na dubu. Sikiliza, anakamata mbweha. Sikiliza, ukisoma Waamuzi sura 13, 14, 15, 16, hizo sura, mtu wa kawaida anabadilishwa kuwa mtu mwingine. Yaani wewe ukitaka kushinda dhambi, kushinda mabevu, wachane kutafuta jaro. Baadaye nikasikia sauti inaniambia, usimhuzunishe, usimkatae kuambia, huyu atakusaidia Roho Mtakatifu. Nasikia sauti ya Yesu. Nikasema sawa. Basi nikalala. Si wachawi walizoea na nipiga miaka 4. Ukiokoka, ukijaa Roho ya Yesu ikiingia, nataka nikwambie, wachawi wanakujua, atakukimbia tu. Matatizo yote, hata mtu anayekutesa pale siju kazini wapi, atakuogopa mwenyewe, atafuata mkia. Nikawa nimelala. Walizoea kuja siku, alikuja saa 5. Nimelala hivi, nikasikia sauti, George Musa, amka, wamekuja wachawi. Yaani na maana ukiokoka, Roho Mtakatifu akiingia atakupasha habari. Yohana 16:13 anasema huyo Roho atawatia kwenye kweli yote, na mambo yajayo atawapashani habari yake. Yaani na maana unatikiswa na nguvu, unataharakishwa kama Samsoni. Huwezi kutulia. Na nyinyi mliojazwa Roho leo, mbieni watu waokoke, watubu dhambi. Niko mbele, nasikia sauti, sema umeokoka. Usifiche hata waliokoka na utakeokoka. Nasikia sema. Naogopa cheo chake alivyo, ninaambia sema. Nikamwambia mjomba, mimi nimeokoka. Unajua ukisema umeokoka ni mshale kwa shetani. Amina. Ni ulinzi. Yule mjomba alifyatuka, hakusema nini. Sasa kuna mengi hapo. Jamani, muda utoshi. Lakini jumla ya mambo yote, usikubali kubaki. Simama juu. Amen. Mbinguni kuna makao mazuri sana. Mbinguni kuna makao. Sogea wote. Kule mbinguni kuna makao mazuri sana. Mbinguni kuna makao mazuri sana. Kule mbinguni kuna makao mazuri sana. Mbinguni kuna makao mazuri sana.
makao mazuri sana mbinguni, kuna makao mazuri sana mbinguni, kuna makao mazuri sana, tutamuona, kuna makao mazuri sana mbinguni, kuna makao mazuri sana, tutamuona, kuna makao mazuri sana Bwana Yesu, kuna makao mazuri sana. Tulia sasa, funika macho yako karaboseke. Usikubali kubaki. Kitakacho kufanya kubaki, naomba usitembe tembe sasa watoto. Tulia. Mwalimu wa watoto akae nao karibu. Kitakacho wafanya watu kubaki ni kutokutubu dhambi, kuokoka kweli kweli. Jambo la kwanza. Kama hujaokoka leo hii, nataka ukubali kuokoka ili Bwana akujaze roho wake, akujaze roho. Una uwezekano wa kupokea. Huwezi kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu bila toba. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 37 hadi 39. Maandiko yanasema walimuuliza Petro siku ya Pentekoste kwamba tufanyeje ndugu zetu tupate nguvu hii? Akawaambia tubuni, kila mmoja wenu akabatizwa kwa jina la Yesu, nanyi mtapata ondoleo la dhambi. Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali, Bwana Mungu wetu amjie. Ahadi hii ni kwa ajili yangu, watoto wetu na watu wote. Ili ujazwe ni lazima utubu dhambi, lazima uokoke. Uko kwenye mkutano huu, umesikia siku zote, leo ni siku yako. Unasema mhubiri, niko tayari, sitaki kubaki wakati wa kuja Yesu. Sitaki kuwa mpumbavu kama wale wanawali 5. Nataka kuwa mwerevu, mtu mwenye busara. Nataka wakati wa kuja Yesu aninyakue. Nataka nipokee hiyo nguvu. Lakini huwezi kupokea bila kuokoka, bila kutubu. Unasema nisamehe Yesu, nisaidie, niko tayari kutubu. Unasema niko tayari kutubu. Funika macho yako, tulia, ili upokee nguvu za Roho Mtakatifu. Ili upokee nguvu. Unasema niko tayari kutubu. Yesu hawezi kukupa nguvu zake za ulinzi, hawezi kukuponya bila kutubu. Toba ndio dawa. Toba ndio dawa. Unasema niko tayari leo kutubu ili nipokee hii nguvu. Wewe unasema niko tayari kuokoka, kubadilika. Unaweza unaingia kanisa hiki hujaokoka. Unasali tu dini ya baba na mama na shangazi na mjomba. Lakini unataka kuokoka leo. Pale pale ulipo, naomba unasema niombe mchungaji, niko tayari kutubu dhambi, kuokoka. Nyosha mkono wako juu, niombe kwa ajili yako. Nyosha tu kwa nguvu. Nyosha, asante. Unasema niko tayari kutubu dhambi, kuokoka leo. Nyosha mkono juu, asante. Kwa nguvu, nyosha tu. Asante. Nyosha kwa nguvu sana. Asante. Hata kule nyuma kama umesimama, nyosha, nashukuru. Nyosha kwa nguvu. Wengine wamekaa chini, wamesimama, wamefanya nini? Kama unaweza kusimama, simama juu. Nyosha mkono. Unatubu dhambi leo, upokee hii nguvu. Nyosha mkono juu. Kwa nguvu sana. Kwa nguvu sana. Nyosha mkono juu. Wahuduma mkutano, kaa nyuma ya watu hao wanaoamua kutubu. Kaa mbele ya watu hao. Kaa mbele ya watu hao. Wahudumu, kaa mbele ya watu, nitawaelekeza. Nyosha mkono kwa nguvu. Unayeamua kutubu, nyosha mkono juu ili wahudumu waje hapo akuwekea mikono. Ukifika hapo utaweka mkono juu ya mtu huyo. Nyosha mkono, nyosha mkono. Kuna mwingine yuko kule, binti, kuna vijana wako hapa. Nyosha mkono, unayeamua kutubu ili upokee hii nguvu. Nyosha mkono kwa nguvu sana. Leo utapokea hii nguvu. Utapokea, utajazwa nguvu. Shetani hatakutezea tena. Unasema nataka kujazwa hii nguvu. Nyosha mkono juu, funika macho, usiongee vijana. Funika macho. Nyosha mkono juu. Nyosha mkono. Mhudumu umefika hapo, weka mkono juu ya kichwa cha mtu huyu aliyonyosha. Kuna wengine hapa hawana watu. Dada huyu hapa hana mtu. Nyosha mkono. Huyu hapa hawana watu, hawa vijana. Uchangamkeni watumishi wa Mungu.
Weka mikono kwa vijana wakubwa. Naomba chipukizi wale wa darasa la 3 kurudi nyuma, kaini kwa hapa. Wache darasa la 4 mbaki hapa kwenda juu. Wa darasa la 3 kurudi mpaka darasa la kwanza, njoni hapa. Darasa la 3 waelekezeni basi walimu watoto. Nyosha tu mkono. Darasa la 3 kurudi nyuma, kaa kwa hapa. Tawaombea wote. Wasaidia hao wachipukizi wadogo hapa. Wahudumu jamani, watu basi wahudumu wamekuwa wachache, wasaidie basi hapa ili tupate nafasi. Darasa la 3 kurudi chini. Kurudi chini, nendeni pale. Kurudi chini. Wa 5 la 4 wanajifahamu. Rudi hapa. La 3 mpaka darasa la kwanza rudi pale. La 4 la 5 la 7 au wadogo wadogo watoto. Huyu hapa. Sawa. Haya. Nyosha mkono, weka mikono juu ya watoto hao wachipukizi na watu wengine, na nyinyi nyosha mkono. Sasa sema maneno haya alafu nitakuelekeza nini cha kufanya. Funika macho yako. Sema na huyo mtu sala atobo, sikae nyuma yake, kaa mbele yake ili umsikilize maneno. Mwingine huyo hapa hana mtu. Wengine hao hapa mabinti hawana watu. Rika na bushika. Kaa mbele ya mtu. Nyosha mkono wako uone unaamua kutubu dhambi. Nataka leo tukuombee nguvu. Kwanza hapo unatubu dhambi. Unasamehewa dhambi. Nyosha mkono, funika macho. Sema maneno haya. Sema, Bwana Yesu, nakuja mbele zako. Ninakataa kubaki kwenye dunia hii wakati wa unyakuo, na ndio maana nimeamua kutubu dhambi, kuokoka, kuacha dhambi. Bwana Yesu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Ninakupokea uwe Bwana na Mwokozi wangu. Asante Yesu kwa kunisamehe na kuniokoa. Sasa mimi nimeokoka katika jina la Yesu. Niletee ahadi ya nguvu za Roho Mtakatifu, nishinde dhambi, nimshinde shetani. Unijaze leo, unibatize kwa Roho wako Mtakatifu katika jina la Yesu. Amen. Sasa nyinyi mlioombea na watu hao waleteni huku, wakati nyimbo inapiga taratibu pale, waleteni hapa. Chipukizi wadogo wadogo, hebu rudi kwa nyuma kidogo. Rudi kwa nyuma. Wale wakubwa kubwa darasa la 6, 7 hapo tutawaombea wote. Watu wazima jipanga hapa, nitaomba wachungaji, tutakuja kuomba nguvu ya Mungu. Wewe mwenye mtoto tafadhali mtoe huyu mtoto, huyu mwenye binti aliyebeba mtoto atoke hapo. Usichochote. Tutawaombea wote. Wote nyinyi mlioamua watu wazima. Waanze watu wazima afu wanakuja chipukizi. Chipukizi mkae kwa upande huko. Nyinyi chipukizi mmesoma darasa la 7 kurudi huko. Njoni kwa hapa, kaeni kwa hapa. Taombea wote leo mnaombewa. Watu wazima wote wakae hapa. Chipukizi sogea huko, sogea. Tutaombea wote leo. Yaani hapa nguvu ya Roho ndio kwa ajili ya wote, sawa? Mtajazwa nguvu. Watu wazima jipange hapo. Wote walionyosha mkono njoo, jipange hapo. Wote tutaombea. Mimi niko huku, niko upande wenu. Hapa tuache. Sawa? Jipange. Watu walioamua kutubu, kupokea nguvu. Nyinyi vijana, sogeeni kwa nyuma. Watu wazima waje hapo. Watu wazima sogea kwa mbele, nyinyi mtakaa hapo pembeni. Wote mtajazwa nguvu. Sogea nyinyi watu wazima. Mlioamua kutubu. Hebu mlioamua kutubu nyosheni mkono. Mlioamua kutubu, nyosha mkono, sogea hapo. Mlioamua kutubu wote nyosha mkono. Nyosha wote. Mlioamua kutubu, nyosha mkono. Mlioamua kutubu ili mpokee nguvu. Mlioamua kutubu, washikie mikoba yao. Kama kuna mikoba, washikie. Sasa wachungaji mtakaa huko. Nyosha mkono nyinyi mlioamua kutubu. Sasa tunaenda kuomba. Kama wewe umejazwa Roho Mtakatifu, unaweza ukaja kusaidia kukuweka mikono. Nisikilize. Tunaenda kuomba nguvu za Roho Mtakatifu. Sio kila kuanguka ni pepo, utajazwa nguvu, sawa? Unanielewa? Nyosha mikono juu.
Kama umeokoka umejaa roho, uje usaidie hapa kuweka mikono mpaka huku kwa watoto, sawa? Kama umeokoka mtu yoyote, pita huku. Wewe unajijua kwa hiyo ni mtumishi wa Yesu. Nataka tukaombee nguvu za Roho ndani pamoja na wachungaji. Sawa Sogea wote, sogea karibu, tunaenda kuomba nguvu na nyinyi tutaomba nguvu pamoja. Nyosha mikono juu. Tukiabudu kidogo, dakika chache, wimbo mzuri rahisi mwepesi wa kuimba, watu usiwe na makona. Nyanyua mikono juu, yote miwili. Nyanyua mikono juu. Tunaenda kuwaombea nguvu ya kushinda dhambi. Ni nani? Hiyo rahisi. Nyanyua mikono juu. Funika macho. Usipofunika macho shuki. Fungua moyo wako sasa. Uwanja mzima, nyanyua mikono juu. Tunaenda kuabudu ili tuombe na wewe Mungu akujaze nguvu mpya. Niguse ila kwa nguvu. Niguse ima. Nigusa wewe. Nyanyua mikono juu. Takuwa salama. Abudu. Niguse. Abudu. Niguse. Abudu ima. Ima kwa nguvu. Niguse. Nitakuwa salama. Moyo wangu. Sasa utasema maneno haya, nijaze Roho Mtakatifu. Nisikilize, nitakwambia useme maneno sawa. Utasema nijaze Roho Mtakatifu. Ukishasema Roho Mtakatifu, baada yake baadaye utasema nijaze wakati tunakuombea, sawa? 1, 2, 3. Nijaze Roho Mtakatifu. Nijaze. Endelea kuomba. Endelea nijaze. Endelea. Endelea kunena kwa lugha. Endelea kuomba. Achia unene kwa lugha. Endelea kuomba katika roho. Pokea Roho Mtakatifu. Saidia kwa mikono. Endelea kunena. Nena kwa lugha. Watu wanajazwa. Endelea kunena kwa lugha. Nena kwa lugha. Wacha nena kwa lugha. Nena kwa lugha. Dada achia ujaje. Roho ameshuka. Usione aibu. Acha ulimi wako. Roho ameshuka. Pokea. Endelea kuomba kanisa. Endelea nena kwa lugha. Dada usizuie Mungu. Usizuie. Ameshuka Roho. Sema ameshuka kukusaidia. Kwa jina la Yesu. Acha ujazo. Pokea nguvu. Acha unene kwa lugha. Roho ameshuka. Acha unene kwa lugha. Inarabasakarabo. Acha unene kwa lugha kijana. Inarabasakarabo. Acha unene kwa lugha. Inarabasaka. Nena kwa lugha. Usiogope. Nena kwa lugha katika jina la Yesu. Pokea sasa, pokea. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina
Roho Mtakatifu, achia nguvu. Usiogope hiyo nguvu, usiogope hiyo nguvu, hiyo nguvu. Tamka, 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 tamka hiyo Roho unasikia. Pokea kwa jina, acha neno kwa lugha. Inda rabo saka na barabo. Neno kwa nguvu. Pokea, usizuie Roho. Ameshuka rika bagata na barabo ya barabo. Shanda na barabo ya ba. Acha neno kwa lugha. Pokea, usizuie kunena kwa lugha. Katika jina la Yesu ameshashuka hiyo. Achia. Acha unene kwa lugha. Achia. Tayari ameshashuka. Achia, watu wanaogopa kunena. Bado usizuie kunena kwa lugha. Shandara barabodia. Ondo starabu. Ondo starabu. Ondo starabu. Indara basakaraba. Shandara barabodia. Yaka satara barabo. Indara barabo. Ikapakatara barabo. Shandara barabo. Achia uombe katika roho. Indara barabo. Yandara barabo. Yandara barabo. Shakabakataraba. Indara barabo. Achia hiyo lugha. Usiogope. Nenda kwa lugha uwanja. Pokea! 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 Pokea katika jina la Yesu, katika jina la Yesu pokea. Weka mikono juu ya watu wa roho. Pokea. Kijana achilia roho mshashuka. Achia unene kwa lugha. Hiyo lugha ni hiyo. Endelea kwa nguvu. Endelea neno kwa nguvu. Endelea. Achia unene kwa lugha. Ameshashuka wewe, achia unene kwa lugha. Ameshashuka tayari. Linda la masoke lebo. Linda la barabo. Nguvu ya Mungu. Kwa jina la Yesu tu hapo. Nguvu ya Mungu. Kwa lugha. Nazo tu hapo mwako tuchi. Linda la masaka kwa jina la Yesu. Ayeni masaka baba. Shendere lebo. Acha watu wajaswe. Linda la baba. Usiogope. Linda la baba. Kama una ukame, sogea hapa tukuweke mikono. Kama uko nyuma hujajaswa, pita kwa watu weka mikono. Pita kwa watu wengine kule. Linda la masaka baba. Shandara baba. Tenda makuu kwa jina la Yesu. Ameleta mikononi mwako. Shuka! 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 Weka mikono! Weka mikono! Kijana macharo! Ameshashuka! Ameshashuka! Acha neno kwa lugha. Hiyo furaha unasikia. Hiyo roho. Angalia siku ya watu. Kama unajazwa roho, nyanyua mikono juu. Nena kwa lugha, nena kwa lugha kanisa. Nena kwa lugha. Ngombe. Acha nena kwa lugha. Acha nena kwa lugha. Usiogope. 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 Hiyo ni nguvu ya jina. In the name of Jesus. Receive power. Usijazwe roho. Pokea. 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 Ondoa kiburi. Roho Mtakatifu anakuambia ondoa kiburi. Ondoa kiburi. Ondoa kiburi. Yendelebo. Ukame na ondoa. Roho. Ukame wa kiroho. Nenda ukame. Ukame wa kiroho. Ukame raba. Ukimkubali ataingia. Usije kaachwa. Linda raba soke. Yendelebo. Raba sakaraba. Yenda raba saka. Linda raba soke rebo. Usipomkubali roho utaachwa. Kwa nini uachwe? Raka sekerebo. Yendelebo. Yakapakataraba. Pokea! Inji omba. Robo saka. Nachilia power. Nachilia uweza. Pika pakata. Moto Romnani. Wajaze. Yesu shuka. Umeshuka kwa jaza. Raba seke beke terelebo. Kwa jina la Yesu. Katika jina la sakaro keterelebo. Yendelelebo. Nena kwa lugha.
kwa lugha. Achia ulimi wako, usiogope hiyo nguvu inashuka. Achilia, achilia, usiogope, usiendelee. Asante Yesu, achilia hayo maneno yanakuja mbele zako. Achilia moto, achilia moto, mazoea yanayaondoa. Achia rila bakata yendori andarabarabo yandarabarabo yekapata rabasa taraba. Nguvu ya Roho Mtakatifu, esa mkono juu. Bwana anakubatisha. Achia hiyo nguvu, achia hiyo lugha. Usiogope, sio mapepo. Achia, achia nene kwa lugha. Roho ameshuka, ameshuka, achia lugha. Pokea kumbe ni mwisho kawaida moto. Raba, nena kwa lugha, nena kwa lugha, nena kwa Yesu. Endelea. Jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Endelea kunena kwa lugha. Jina la Yesu. Endelea. Pokea. Endelea kwa nguvu, sio mapepo. Yesu Kristo. Endelea, nena kwa lugha. Nena kwa lugha. Usizuie kunena kwa lugha. Njoo hapa. Njoo watoto. Lazima mjaze Roho. Nyanyua mikono juu. Lazima mjaze Roho. Nyanyua mikono juu. Nguvu ya Roho inaliwa. Anza kuomba hiyo nguvu. Yatoka baba. Achia nena kwa lugha. Roho, usiogope, usiogope. Nyanyua mikono juu. Lazima mjaze Roho. Anza kuomba, anza kuomba. Anza kuomba, achia hiyo nguvu. Achia hiyo nguvu. Tamka, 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 tamka. Bwana ameshuka, Bwana ameshuka juu ya watoto. Yes! Usiogope, hiyo ni nguvu ndani. Nena kwa lugha. Hiyo lugha inakuja, usiogope. Hiyo nguvu inakutikisa miti. Inana masaka. Yendoriama. Furaha, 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 furaha. Kicheko, kicheko, furaha. Roho Mtakatifu. Tamka, tamka, tamka vitu, usiogope. Soma Biblia, soma Biblia, soma Biblia, soma Biblia. Hiyo nguvu ya kushinda. Tamka kwa nguvu. Tamka, usiogope. Tamka, usiogope. Tamka kwa nguvu. Unasikia raha, unasikia raha, unasikia raha moyoni, unasikia raha moyoni, unasikia raha moyoni. Furaha, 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 furaha. Roho Mtakatifu tembea, Roho Mtakatifu funika ndani yake sasa. Furaha, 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 furaha ya Roho Mtakatifu. Furaha masaka yendori andaraba. Furaha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kristo aliye hai, Baba uliye pekee na Mungu uzima, shaleta mikononi mwako hao watoto kwa jina la Yesu Kristo. Pokea uweza kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu mwenye nguvu. Hujabadilika Bwana. Katika jina la Yesu Kristo. Baba, nguvu yako. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Baba uliye pekee. Baba, hao wageni wapya kabisa waliokoka, waliojazwa Roho Mtakatifu, ambao ni usitoke. Tunataka tupate shuhuda chache. Mwinue huyu dada mmoja na wale wengine ambao wamenyamaza walete hapa, ambao wameokoka, tupate shuhuda mbili. Karibu picha zetu. Hebu njoo hapa kwenye jukwaa kidogo, tupate shuhuda wale ambao wameokoka leo. Njoo hapa, pita huko. Wale waliookoka leo, waliojazwa Roho Mtakatifu. Kama umesikia umejazwa Roho Mtakatifu, njoo hapa. Njoo, lengo letu ushuhudie, usiondoke. Au wengine waache waombe tu. Kama wamejazwa, aje washuhudie. Wale waliookoka leo, hebu nyosha mkono. Mliotubu leo, mliotubu leo, mliokoka. Nyosha mkono. Mliotubu leo. Njoo dada. Picha wangu. Unaitwa nani? Umeamua kuokoka leo. Umeokoka leo, si ndio? Umetubu leo, si ndio? Sasa nini kilichokutokea? Zungumza kwa sauti. Hebu umeona nini? Tuambie, maana nimeona umeshangaa, umeanza kuanguka kulia machozi. Ni nini kilichokuwa kinakuliza machozi? Kimewahi kukutokea hichi kitu? Hapana. Sema kwa sauti. Kimewahi kukutokea hichi kitu? Hapana. Ndio mara yako ya kwanza? Nini unawaambiaje watazamaji na Watanzania? Unawashuhudia nini kilichokutokea? Hebu uliona nini wakati nakuombea Roho Mtakatifu?
Niliona nguvu tu za tofauti ambazo zimekuja juu yangu, lakini kwa sababu ulikuwa uelewi. Ulikuwa unajisikia vibaya vizuri. Anasema aliona nguvu zimeshuka. Zungumza kwa sauti watu wakusikia Tanzania. Uliona nini? Niliona nguvu tu zimekuja juu yangu. Ukujua. Lakini ulikuwa unajisikiaje? Vizuri. Na hizo nguvu ziko mpaka sasa hivi zinakutikisa. Bado najisikia vizuri. Unajisikia vizuri. Jamani, unaona hiyo? Alafu ulimi wako ukafanyaje? Ukaanza kusema lugha. Kujua anasema nini? Sasa hiyo ni Roho Mtakatifu, kwa sababu ingekuwa kama pepo usingeweza kujisikia vizuri. Huyo ni Roho Mtakatifu ameshuka, ameokoka leo na kujazwa Roho leo. Huyo ndio Mungu. Sasa hapa ni kanisani kwako. Sasa umekuwa mtoto wa Mungu. Ukitamka lolote kwa jina Yesu linakuwa sawa Shangilia Yesu kwa ajili ya kujazwa Roho hawa. Hii ndio tunataka. Sawa jamani? Hao wengine wanaendelea kuomba, waendelee kuomba. Haya, asante Salome. Andika jina lako, nenda kwa mama mchungaji pale. Mama mchungaji, nenda pale. Pita huko. Naona una furaha, unalialia tu. Ni nini kinachokuuliza mwenzetu? Sijajua. Hujajua. Lakini unajisikia vibaya vizuri. Piga makofi. Anasema hajajua kinachomliza, lakini anasikia vizuri. Hebu tuambie, unajisikia unajisikia vibaya vizuri? Najisikia vizuri. Sasa kinachokuliza ni nini mwenzetu? Sijui. Shangilia Yesu. Roho ameshuka. Roho ni mzuri. Yesu, asante kwa kujaza watu wako. Huyo ni Yesu ameshuka. Huyo ni Roho. Usimzimishe. Unasikia vizuri? Weka maiki hiyo mdomoni. Unajisikia vizuri? Ndio. Sasa unawaambiaje watu wapokee hichi kitu? Unawaambia unawapokea wasikipokee? Wakipokea. Jamani, anasema hichi kitu kizuri wakipokee. Huyo ndio Roho. Jamani, Roho hana upendeleo. Mtu anaokoka, anafungua moyo. Ndio kazi ya Mungu aliyotutuma siku za mwisho, kuandaa kanisa kwa ajili ya unyakuo. Usimwache, usizimishe hiyo kitu. Unasikia kuomba kila wakati. Sawa? Na huyu ndio baba yako. Sawa? Na mama yako yuko pale. Mshangilia Yesu anaporudi mitu. Jamani, mshangilia Yesu. Rakaseka boko torobari ya basakareba. Aya. Njoo na mwingine huyo hapa. Na huyu naona na yeye ana kitu cha ajabu. Mwenzetu anajisikia vibaya vizuri. Ni kitu gani kilichokutokea? Ulikutokea nini leo? Uelewi. Kinachokutikisa ni kitu gani? Mbona unanesanesa? Ni kitu gani? Uelewi. Lakini umempokea Yesu. Umeokoka leo. Weka mdomoni. Jamani, amejaa Roho. Anasema msileo kwa mvinyo bali mjazo nini? Roho. Haleluya. Unajisikiaje? Unaambia? Unajisikiaje? Vizuri. Jamani, pepo haiwezi kukupa uzuri. Unanielewa? Unaona jinsi Yesu alivyoandaa kanisa? Sasa usikubali. Siku tatu hapa za maajabu na miujiza. Roho ataendelea kutembea kesho na matendo makuu ya Mungu. Shangilia Yesu kwa ajili ya binti huyu, anajisikia vizuri, amejazwa Roho. Najua wengine mtaweza kushuhudia pale, wanaendelea kuomba, waachie waombe. Usizimishe hiyo kitu, sawa Uendelee kuomba, sawa Mungu akubariki sana. Pigie Yesu makofi. Kesho semina tunaanzia ndani, tunahamia ndani saa 10. Mchungaji ataeleza yote. Karibu baba. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hongereni sana, Mungu awabariki, mjae Roho Mtakatifu maradufu. Jamani, amina. Kesho kazi inaendelea saa 10, uwahi kabisa, nafasi hapo ndani. Takuwa ni semina nzuri ya Roho Mtakatifu na kuombea wenye shida, wenye magonjwa. Na wale waliotoka Mafinga, tafadhali muone mchungaji hapa, mgeni wetu George Musa. Pokea sasa, pokea kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Endelea kuomba.
na achia roho ndani. Pokea roho ndani, achia nguvu. Usiogope hiyo nguvu, usiogope hiyo nguvu, hiyo nguvu. Tamka hiyo unaisikia. Pokea acha neno kwa lugha. Indarabo sakarabarabo. Neno kwa nguvu. Pokea usizuie roho. Ameshuka rika bagata barabo. Shandara barabo. Acha neno kwa lugha. Pokea usizuie kunena kwa lugha. Katika jina la Yesu ameshashuka hiyo. Acha neno kwa lugha. Achia kwa jina la Yesu. Tayari ameshashuka. Achia watu wanaogopa kunena. Usizuie kunena kwa lugha. Shandara barabodia. Ondo starabu. Indaraba sakaraba. Shandara barabodia. Yaka satara barabo. Indara barabo. Ikabaka tarabarabo. Shandara barabo. Achia wombe katika roho. Indara barabo. Yandara barabo. Shakabaka taraba. Indara barabo. Achia hiyo lugha. Usiogope. Nenda kwa lugha uwanja. Pokea. Katika jina la Yesu pokea. Weka mikono juu ya watu wa. Pokea. Kijana achilia roho ameshashuka. Achia neno kwa lugha. Hiyo lugha ni ndio. Endelea kwa nguvu. Endelea neno kwa nguvu. Endelea. Achia neno kwa lugha. Ameshashuka wewe, achia neno kwa lugha. Ameshashuka tayari. Indara basoke rebolia. Indara barabo. Nguvu ya Mungu. Kwa jina la Yesu. Nguvu ya Mungu. Kwa lugha. Naanza tu hapo tuchi. Indara basaka jina la Yesu. Ena masaka baba. Shendererebo. Acha watu wajasu. Indara baba. Usiogope. Indara baba. Kama una ukame, sogea hapa tukuweke mikono. Kama uko nyuma hujajaswa, pita kwa watu weka mikono. Pita kwa watu wengine kule. Indara basaka baba. Shandara baba. Tenda makuu kwa jina la Yesu. Ameleta mikononi mwako. Shuka. Weka mikono. Kijana machano. Ameshashuka. Acha neno kwa lugha. Hiyo furaha unasikia. Hiyo roho. Sekerebo. Angalia siku ya watu. Kama hujajazwa roho, nyanyua mikono juu. Nena kwa lugha kanisa. Nena kwa lugha. Ngombe. Acha nena kwa lugha. Nena kwa lugha. Usiogope. Hiyo ni nguvu ya jina. In the name of Jesus, receive power. Usijazwe roho. Ondoa kiburi. Roho ndani anakuambia ondoa kiburi. Ondoa kiburi. Indaraba shekelebo. Yenderebo. Ukame na ondoa. Ukame wa kiroho. Nada ukame wa kiroho. Ukandaraba. Ukimkubali ataingia. Usije kaachwa. Indaraba soko. Yenderebo. Raba sakaraba. Yendaraba sata. Indaraba shekelebo. Usipokubali roho utaachwa. Kwa nini uachwe? Raka sekerebo. Yenderebo. Yakapakataraba. Inji omba. Robo saka. Nachilia power. Nachilia uweza. Pika pakata. Moto romnani. Wajaze. Yesu shuka. Umeshuka kwa jaza. Raba sekebe keterelebo. Kwa jina la Yesu.
katika jina la sakaro keterelebo iendelelebo nena kwa lugha katika jina la Baba. Achia ulimi wako, usiogope hiyo nguvu inishuka. Achilia, usiogope, usiendelee. Asante Yesu, achilia hayo maneno yanakuja mbele zako. Itarabasaka iyandarabo, achilia moto, basi yanayaondoa. Achia rilabakata iyandarabo mkono juu, Bwana anakubatisha. Achia hiyo nguvu, achia hiyo lugha, usiogope, sio mapepo. Achia nene kwa lugha. Roho ameshuka, achia lugha. Pokea kumerombe ni mwishe kwa na moto. Baba, nena kwa lugha, nena kwa Yesu. Endelea. Katika jina la Yesu. Endelea kunena kwa lugha. Endelea kwa nguvu, sio mapepo. Kristo. Endelea, nena kwa lugha. Nena kwa lugha. Usizie, nena kwa lugha. Njoo hapa. Njoo watoto. Lazima mjaze roho. Nyanyua mikono juu. Mjaze roho. Nyanyua mikono juu. Nguvu ya Roho mnaliwa. Anza kuomba hiyo nguvu. Yatoke Baba. Achia, nena kwa lugha. Roho, usiogope. Nyanyua mikono juu. Lazima mjaze roho. Anza kuomba. Achia hiyo nguvu. Tamka. Bwana ameshuka juu ya watoto. Yes! Usiogope, hiyo ni nguvu ndani. Nena kwa lugha. Hiyo lugha inakuja, usiogope. Hiyo nguvu inakutikisa biti. Inana masaka. Yendoriana. Furaha. Kicheko. Furaha. Roho Mtakatifu. Tamka biti, usiogope. Soma Biblia. Hiyo nguvu ya kushinda. Tamka kwa nguvu. Usiogope. Usiogope. Unasikia raha. Bwana ukashuka mbele yake. Furaha. Roho Mtakatifu funika ndani yake sasa. Furaha ya Roho Mtakatifu. Furaha masaka yendori andaraba. Furaha kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Baba uliye pekee na Mungu uzima, shika mikononi mwako hao watoto kwa jina la Yesu Kristo. Pokea uweza kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu mwenye nguvu. Hujabadilika Bwana. Katika jina la Yesu Kristo. Nguvu yako. Katika jina la Yesu. Baba uliye pekee. Hao wageni wapya kabisa waliookoka, waliojazwa Roho Mtakatifu, ambao ni usitoke. Tunataka tupate shuhuda chache. Mwenue huyu dada mmoja na wale wengine ambao wamenyamaza walete hapa, ambao wameokoka, tupate shuhuda mbili. Karibu picha zetu. Hebu njoo hapo kwenye jukwaa kidogo, tupate shuhuda wale ambao wameokoka leo. Njoo hapa, pita huko. Wale waliookoka leo, waliojazwa Roho Mtakatifu. Kama umesikia umejazwa Roho Mtakatifu, njoo hapa. Njoo, lengo letu ushuhudie, usiondoke. Au wengine waache waombe tu. Kama wamejazwa, aje washuhudie. Wale waliookoka leo, hebu nyosha mkono. Mliotubu leo, mliokoka. Nyosha mkono. Mliotubu leo. Njoo dada. Unaitwa nani? Umeamua kuokoka leo. Umeokoka leo, si ndio? Umetubu leo, si ndio? Sasa nini kilichokutokea? Zungumza kwa sauti. Hebu umeona nini? Tuambie, maana nimeona umeshangaa, umeanza kuanguka kulia machozi. Ni nini kilichokuwa kinakuliza machozi? Kimewahi kukutokea hichi kitu? Hapana. Sema kwa sauti. Kimewahi kukutokea hichi kitu?
Hapana. Ndio mara yako ya kwanza? Nini unawaambiaje watazamaji na Watanzania? Unawashuhudia nini kilichokutokea? Hebu uliona nini wakati nakuombea Roho Mtakatifu? Niliona nguvu tu za tofauti ambazo zimekuja juu yangu, lakini kwa sijaelewa. Ulikuwa uelewi? Ulikuwa unajisikia vibaya vizuri? Anasema aliona nguvu zimeshuka. Zungumza kwa sauti watu wakusikia Watanzania. Uliona nini? Niliona nguvu tu zimekuja juu yangu. Ukujua. Lakini ulikuwa unajisikiaje? Vizuri. Na hizo nguvu ziko mpaka sasa hivi zinakutikisa? Bado najisikia vizuri. Unajisikia vizuri? Jamani, mnaona hiyo? Alafu ulimi wako ukafanyaje? Ukaanza kusema lugha. Sikujua anasema nini. Sasa hiyo ni Roho Mtakatifu, kwa sababu ingekuwa kama pepo usingeweza kujisikia vizuri. Huyo ni Roho Mtakatifu ameshuka, ameokoka leo na kujazwa Roho leo. Huyo ndio Mungu. Sasa hapa ni kanisani kwako. Sasa umekuwa mtoto wa Mungu. Ukitamka lolote kwa jina Yesu linakuwa sawa. Mshangilia Yesu kwa ajili ya kujazwa Roho hawa. Hii ndio tunataka. Sawa jamani? Hao wengine wanaendelea kuomba, waendelee kuomba. Haya, asante sana. Andika jina lako, nenda kwa mama mchungaji pale. Mama mchungaji, nenda pale. Pita huko. Naona una furaha, unalialia tu. Ni nini kinachokuuliza mwenzetu? Sijajua. Hujajua. Lakini unajisikia vibaya vizuri. Piga makofi. Anasema hajajua kinachomliza lakini anasikia vizuri. Hebu tuambie, unajisikia unajisikia vibaya vizuri? Najisikia vizuri. Sasa kinachokuliza ni nini mwenzetu? Sijui. Shangilia Yesu. Roho ameshuka. Roho ni mzuri. Yesu, asante kwa kujaza watu wako. Huyo ni Yesu ameshuka. Huyo ni Roho. Usimzimishe. Unasikia vizuri? Weka maiki hiyo mdomoni. Unajisikia vizuri? Ndio. Sasa unawaambiaje watu wapokee hichi kitu? Unawaambia wapokee au usikipokee? Wakipokee. Jamani, anasema hichi kitu kizuri wakipokee. Huyo ndio Roho. Jamani, Roho hana upendeleo. Mtu anaokoka, anafungua moyo. Ndio kazi ya Mungu aliyotutuma siku za mwisho, kuandaa kanisa kwa ajili ya unyakuo. Usimwache, usizimishe hiyo kitu. Unasikia kuomba kila wakati. Sawa? Na huyu ndio baba yako. Sawa? Na mama yako yuko pale. Mshangilia Yesu anaporudi mitu. Jamani, mshangilia Yesu. Rakaseka boko torobali ya basakareba. Aya. Njoo na mwingine huyo hapa. Na huyu naona na yeye ana kitu cha ajabu. Mwenzetu anajisikia vibaya vizuri. Ni kitu gani kilichokutokea? Kilikutokea nini leo? Uelewi. Kinachokutikisa ni kitu gani? Mbona unanesanesa? Ni kitu gani? Uelewi. Lakini umempokea Yesu. Umeokoka leo. Weka mdomoni. Jamani, amejaa Roho. Anasema msileo kwa mvinyo bali mjazo nini? Roho. Haleluya. Unajisikiaje? Unaambia? Unajisikiaje? Vizuri. Jamani, pepo haiwezi kukupa uzuri. Unanielewa? Unaona jinsi Yesu alivyoandaa kanisa? Sasa usikubali. Siku tatu hapa za maajabu na miujiza. Roho ataendelea kutembea kesho na matendo makuu ya Mungu. Shangilia Yesu kwa ajili ya binti huyu, anajisikia vizuri, amejazwa Roho. Najua wengine mtaweza kushuhudia pale, wanaendelea kuomba, waachie waombe. Usizimishe hiyo kitu, sawa? Uendelee kuomba, sawa? Mungu akubariki sana. Pigie Yesu makofi. Kesho semina tunaanzia ndani, tunahamia ndani saa 10. Mchungaji ataeleza yote. Karibu baba. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hongereni sana, Mungu awabariki, mjae Roho Mtakatifu maradufu. Jamani, amina. Kesho kazi inaendelea. Saa 10 uwahi kabisa, nafasi hapo ndani. Takuwa ni semina nzuri ya Roho Mtakatifu na kuombea wenye shida, wenye magonjwa. Na wale waliotoka Mafinga, tafadhali muone mchungaji hapa, mgeni wetu George Musa.